Alright, wako nyuma ya Mike Bobby the DJ ameweza kuwafanyia connections na akawaletea Kung Fu Master Into the Bad Rads Part 2 shasha. Kwa hivyo mwanzo kwa mwanzo ni tudunde kwenye ma introduction shasha. Ukicheki na ucheki vizuri, jamaa wetu Whiskey alikuwa yofanya tizi hapa mdogo mdogo mwanzo, pia corona ilikuwa imeleta vosh gash gash shasha. Kumbe naye brothake alikuwa yocheza kapira, na katika ile harakati aliweza kugonga mpira ukaingia kwake territory zake gaidi nambaye mtaja kukuonyesha gaidi nambari kwa hiyo mwagopo. Kumbe kare katoto kakiutafuta ule mpira kariweza kukamatwa na kakatekwa nyara ni moja wake moja wa gaidi wake Vanjule. Shasha Vanjule sasa ndiye huyu mkubwa, nimekuja na mali safi. Cheki Whiskey ni mwara tu. Whiskey hana habari kwa brothake ametekwa nyara. Whiskey ni tizi hapa mdogo mdogo. Makofi. Mimi kama Vanjule nasemaga, nikiondoka wewe ndio utachukua usukani. Mwanza unaletaga mali safi. Sasa hapa ni pesa. Hapa ni godhoko. Hapa ni pesa. Mnaona? Kazi safi. Sasa gaidi Vanjule aliweza kuchukua simu na moja kwa moja kama kumkorogea jamaa wetu Whiskey shasha. Hello. Mimi kama Vanjule niko na mali safi, na hii mali safi ukitaka kujua ni safi na ni brothako. Ati nini? Tuko na brothako na tunadai 2.1 million. Makosa brothangu. Brothako na ninadai 2.1 million ama ukuja ni kupige vita hujaiono. Makosa. Whiskey sasa aliweza ni kutokwa. Kutokwa ni kitu inaitakwa ngoma shasha. Whiskey sasa hakuna mtu mbaya kama Whiskey. Akiwa ametokwa ni ngoma shasha. Cheki moja kwa moja ni Eric Kurumstuni aende kumokorea brothake mdogo sasa. Kumbi sasa akijongerea, akinyemelea, aliweza kuona moja wa gaidi akimwagilia boga zake maji. Pole sana, akikojoa sasa. Ni ajongere. Upande mwingine sasa brothake naye yotegwa kombora pale shingoni mwake shasha. Kumbe Whiskey alisema nyinyi, wewe kwanza unakojoa kwa msitu na hulipagi kajoi. Utajua sasa mumechukua brother yangu, mtanipa mpende msipende. Cheki huyu, cheki. Karash, one touch. Tulia, ninakuja. Whiskey sasa abejam. Kube gaidi Vanjule aliweza kumuita gaidi na kumbi, ako wapi Vanjule? Ako wapi gongogo? Enda umuangalie, anafanya nini na uko. Mkubwa alikuwa ameenda kukojoa. Kumbe sasa gaidi alifanya makosa, kwani baada ya kumtuma gongogong Whiskey alimpata akiwa peke yake shasha. Brothangu utanipa, brothangu ni kazi umekosa, corona imekuja mkakosa kazi, mkaona mteke nyara brothangu. Kumbe sasa Whiskey alipatwa kifui cha kichwa, akaona nuru gizani shasha. Kumbe ikiwa ni mwisho, mtazamaji usisahau kusubscribe pale YouTube Whiskey TV. Usisahau kusubscribe kwani sasa part 3 itakuja, tuweze kujua wali aliokoa brothake namna gani.